to Isaac Maro. Unaendelea kusikiliza Njia Panda kujia moja kwa moja kutoka 88.5 MHz Dar es Salaam. Tunaendelea kuzungumza na wadau wetu mbalimbali. Tukaishia akizungumzia kwamba amekaribia au amepelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya kupatia matibabu watoto wake ambao katika historia alikuwa na vizuri. Sasa baada ya kuhangaika sana mkoani Songea, hatimaye kafanikiwa kupewa rufaa ya kuja Dar es Salaam. Ilikuwaje na nini kilitokea? Mzee yuko hapa na nataka nizungumze na mzee. Kama Salamu mzima. Za tangu wiki iliyopita. Salama. Salama kabisa. Salama sana. Za Boko Boko chama. Wana mmeja imani. Kwa kazi taifa na mdonjato. Anja sio sana. Kwa kazi sio kwa. Mbe yu kwa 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 k